بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أبانا مولي كمسكور من يزيم سبحانه وتعالى ونعم زاك بالبالي منغوني ونعم زا الله سبحانه وتعالى نيكم بامتجلياتنا سيسي تكاويزا كوكوتانا na nini ukti zetu, mama zetu, wajane. Ikiwa hini ni mara ya pili, mara ya kwanza, alhamdulillah, tumekutana hapa nyumbani kwa lengo la kugawanya chakula, kiongozwa na sahibul makam, ndugu yetu al-Sheikh, maarufu Sheikh Omo. Na mara ya pili hini, amekuja tena ndugu yetu Sheikh Omo, Mungu amjaze kheri kwa ule moyo wake mkubwa na subira yake. Amekuja tena kwa mara ya pili kwa lengo la kuweza kukutana na nyinyi wajani, kujua harakati zenu kwa kama wanachama na vile ambavyo kwamba yeye mwenyewe anakuja atajua zaidi yeye amekuja na lengo gani na amekuja na salamu gani na ujumbe gani. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo neema zake, na vile vile kwa nina mahaba na vile vile nina raha kuweza kumkurubisha vile vile ndugu yetu Sheikh Omo kufuatana na chama chake na grupu yake kuweza kuzungumza na nyinyi. Namwambia ndugu yangu Sheikh Omo falyatafadhal mashkuran maajuran insha Allah. Shukran, barakallahu fik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni mnaonitizama kupitia kwenye screen ama kioo, niko sehemu ya Watamu kama alivyotaja Sheikh wetu, mwalimu wetu, kiongozi mwenye kusimama na masaala ya walimu upande huu wa huku mpaka Malindi mpaka kwingineko. Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Nimekuja mimi leo Watamu kuja kukutana na wajane. Wajane ambao kwamba ndugu zangu ni mnaonitizama mwaona hawa hapa kwa kamera, taona kina mama hawa na kina dada hawa. Ni wajibu wetu sisi kwanza kusimama na haya, sababu haya ni yetu. Tusiposimama na wao, sijui tusubiri akina nani wasimame na wao. Mimi nimekuja hapa kuja kuwatembelea wajane, na walilahi alhamdu ni wajane ambao kwamba wana chama chao ambacho kwamba wanaendelea kwenye kufanya harakati, bali lililonitia moyo zaidi ni kwamba kila Ijumaa wanachanga shilingi 100. Hawana kuwapa hiyo 100, lakini wameweka wenyewe ya kwamba vovote takavyokuwa kila mjane asikose shilingi 100. Kwa sababu gani? Wana malengo ya mbali kutaka kujiendeleza kimaisha yao. Hapa pana wajane ambao kwamba wana watoto majumbani na watoto wao hakuna kuwalelea isipokuwa wao wenyewe, bali sitoshe hata wao wana mahitaji mengi ambayo kwamba wanahitajia. Basi mimi nimekuja kuwazuru baada ya kutumwa na kikundi kinachoitwa Sadaqatun Jariya. Kikundi hichi Mwenyezi Mungu akibariki na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kikundi ambacho kwamba sasa hivi kimesimama khas kutaka kuwasaidia na kuwatetea wajane. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape nguvu wasirudi nyuma. Ndugu yangu unayenitazama, hii hapa ni certificate ya chama cha wajane wanawake wa Watamu. Yote hii inaonyesha wanabidii na juhudi na wajua ya kwamba ni kipi wanachokifanya. Haya ndio yenye kutufurahisha sisi, na siku zote kwenye mambo mtu huanza na watu wakamsaidia. Leo ikiwa wao wameanza, leo ikiwa kila Ijumaa watu washingimia, kwa nini sisi tusisimame na wao kwa ajili hiyo? Sheikh Muhammad Abdiobo, nimefika hapa kuja kuwapa amana mama hawa wazidi kuwa na hima, wazidi kuwa na nguvu kwenye kujiendeleza katika miradi yao walionayo. Mimi nimekuja kwa siku ya leo na shilingi 1050 ya Kenya. Namuomba chairman wenu ama kiongozi wenu asimame na aweze kupokea amana kama hii. Naam. Shukrani. Imani yako. Naam. Hii salama kwa. Hii ni 1010. Na hii ni 10 nyingine 20. Na hii 10 nyingine itakuwa 30
na hii kumi nyingine itakuwa ni 40 na hii kumi nyingine itakuwa ni 50. Lakini Allahu Akbar, ninavyoomba zisabiwe pesa hizi kabla sijatoka, ili muhakikishe ni 50 ama si 50, na mwenye kuangalia naye pia afahamu ya kwamba kweli ilikuwa ni 50. Ingawa walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ajazi kila la kheri mnaonitizama, kwa nyinyi kushiba na mimi, na husu ujanja wangu wa lohodari wangu nitaufiki kutoka kwa Mola wangu. Nawaombea Mungu sana kwa kuniamini, na mimi tazidi kuonesha imani biidhnillahil karim. Una lipi la kutuambia mama yetu? Ngoja nikupe na ngoja nikupe uzungumze. Shika. Weka karibu na mdomo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tato shukrani sisi wa mama wajane kwa mustadhi wetu walikuwa na sisi kutupa msaada huu. Kwa hivyo tuwaomba na nyinyi mliosimama na sisi mlioko mzidi kutusaidia tuinikie juu kimaisha. Wajane wana mambo mengi, wanahitaji kuzua watoto, masomo, mavazi, wako wengine wana nyumba za kulipa, na hali ya kwetu huku iko chini sana. Kwa hivyo tuwaomba misaada yenu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawawezesha, mtuwezeshe na sisi. Ni shukrani kutoka kwa miongoni mwa wajane. Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri kwa haya maneno ambayo kwamba amezungumza kwenye miradi yao, ambao kwamba wamezungumza kwenye kunieleza, wasema sisi tuna mradi tunaofikiria wa kununua mpaka mbuzi ili tuweze kualea mbuzi hawa kwa lengo tupate na sisi kuuza ili tupate maisha. Angalia ukifikiria, ni fikra kubwa sana hiyo, na ni jambo ambalo kwamba ni kubwa lilofikiria. Hii yaonesha wanahima na maisha, na wanahima kwa jambo ambalo kwamba wataka kulifanya. Hapa naregesha sokani kwa ustadhi wetu almaarufu Zamzama aweze kututilia dua. Fali tafadhali mashkuran majura. Habibi Muhammad Ndihomo, Mungu utaujaze kheri inshaallah. Na wale ambao wamesimama na wewe kama hiki chama chetu cha Sadaqatun Jariya, Mwenyezi Mungu ajaze kheri kwa baraka ya mwezi huu mtukufu ulioingia wa Rajab. Mwenyezi Mungu ajaze kheri mfadhili huu inshallah, azidi kuwapanua wao na azidi inshallah kuwapa maendeleo, awahifadhi wao na jamii yote inshallah. Mungu akipenda Ramadhani mambo utazidi kuwa mazuri inshallah. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana bil khair wa ikhtim lana bil khair wa tammim lana bil khair wa ij'alna min ahli al khair. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Allahumma ltuf bina fi ma jarat bihi al maqadir wa hawwin 'alaina kull 'asir innaka 'ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin alhamdulillahi rabbil 'alamin. Shukran.